Katika kile kinachozidi kuibua mvutano mkali kati ya Tehran na Washington, serikali ya Irani imeshtumu vikali Marekani ikisema kuwa taifa hilo sasa limehalalisha kile inachokiita uharamia wa kisasa katika Bahari Kuu kufuatia hatua ya vikosi vya Marekani kuzuilia na kukamata meli za mafuta zinazohusishwa na Irani katika Bahari ya Hindi. Kauli hiyo nzito imetolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, Esmail Baghei, ambaye amesema vitendo vya Marekani si tu uvunjaji wa sheria za kimataifa bali pia ni shambulio la moja kwa moja dhidi ya uhuru wa biashara ya kimataifa na usalama wa baharini. Katika taarifa yake kali iliyosambazwa kwa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, Baghei akuficha hasira ya Teherani, na hapa namnukuu: "Huu ni uhalalishaji wa wazi wa uharamia na uporaji wa silaha katika Bahari Kuu. Karibu kurudi kwa maharamia, lakini sasa wanafanya kazi wakiwa na vibali vya serikali, wanabeba bendera rasmi na wanaita uporaji wao utekelezaji wa sheria." Mwisho wa kunukuu. Kauli hiyo imezua mjadala mpana katika duru za kidiplomasia na kisiasa na uchumi wa kimataifa, huku Iran ikisisitiza kuwa hatua za Marekani zimevuka mipaka ya sheria za kimataifa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Teherani na pia mamlaka za Marekani, meli zilizoathiriwa ni pamoja na M-T Majestic, zamani ikijulikana kama M-T Phoenix, na M-T Tiffany, ambazo zinasemekana zilikuwa zikisafirisha takriban mapipa milioni 1.9 ya mafuta ya Irani kila moja. Marekani inadai kuwa hatua hiyo ilifanyika chini ya kile inachokiita amri za mahakama za shirikisho, sehemu ya utekelezaji wa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Irani. Hata hivyo, Teherani inaona hoja hiyo kama kisingizio cha kisiasa kinachoficha wizi wa mali halali ya taifa huru. Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani imesisitiza kuwa hatua za Marekani ni sehemu ya mkakati mpana wa kile inachokiita shinikizo la juu la kiuchumi linalolenga kuzorotesha uchumi wa Irani na kuzuia mauzo yake halali ya mafuta katika masoko ya dunia. Baghei alisema wazi, na hapa namnukuu: "Marekani lazima iwajibishwe kikamilifu kwa tabia hii ya wizi ya kuvunja sheria ambayo inagusa kiini cha sheria za kimataifa, biashara, huria na usalama wa baharini." Mwisho wa kunukuu. Teherani inasema kuwa vitendo hivi vinaweza kuathiri si Irani pekee bali pia usalama wa usafirishaji wa nishati duniani, hasa katika njia nyeti za baharini zinazotumika na mataifa mengi, mfano Strait of Hormuz. Irani imekwenda mbali zaidi kwa kusema kuwa Marekani inatumia mfumo wa mahakama zake za ndani kuhalalisha hatua za kijeshi katika maji ya kimataifa, jambo ambalo linaweza kuweka hatari kwa kanuni za Umoja wa Mataifa kuhusu uhuru wa bahari, ikiwemo mkataba wa sheria ya bahari UNCLOS. Kwa mtazamo wa Teherani, hili ni mwelekeo hatari unaoweza kubadilisha usafirishaji wa kimataifa kuwa uwanja wa migogoro ya kisiasa na kijeshi. Katika kauli inayoongeza joto la kisiasa, jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu, Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC, limetoa onyo kali kwamba Irani iko tayari kujibu kwa kile ilichokiita ngazi ya kizuizi cha kimkakati iwapo mashambulizi au ingiliaji kama huo utaendelea. Kauli hiyo inaashiria kuwa Teherani haitachukulia tukio hilo kama la kawaida la utekelezaji wa vikwazo, bali kama sehemu ya mnyororo wa mivutano ya kiusalama inayoweza kutoa majibu mapana zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati na njia kuu za baharini. Wachambuzi wa masuala ya nishati wanasema kuwa hatua kama hizi, endapo zitaendelea, zitaweza kusababisha kupanda kwa bei ya mafuta duniani, kuongezeka kwa taharuki katika njia za usafirishaji wa bahari, hatari ya kulengwa kwa meli nyingine zisizo na uhusiano na migogoro, lakini pia kushuka kwa imani ya wawekezaji katika usalama wa biashara za kimataifa. Hii inazidi kuongeza wasiwasi kwamba Bahari ya Hindi na maeneo ya karibu yanaweza kuwa uwanja mpana wa mivutano ya nguvu kubwa duniani. Kwa sasa hakuna dalili za pande zote mbili kurudi nyuma. Iran inaendelea kusisitiza kuwa inalenga kulinda uhuru wake wa kiuchumi, huku Marekani ikiendelea kushikilia msimamo wake wa vikwazo kama sehemu ya sera yake dhidi ya Teherani. Katika mazingira haya ya taharuki, maneno ya Esmail Baghei yanabaki kama onyo kali. Hii si tena suala la siasa za kawaida, ni mapambano dhidi ya uharamia wa kisiasa unaovaa suti ya diplomasia. Kama mvutano huu utaendelea bila suluhu ya kidiplomasia, wachambuzi wanaonya kuwa dunia inaweza kushuhudia mgogoro mpya wa baharini unaogusa moja kwa moja usalama wa nishati na uchumi wa kimataifa. Na kama historia inavyoonyesha, migogoro ya baharini kati ya mataifa makubwa mara nyingi
huwa na athari zinazopita mipaka ya nchi mbili tu na kugusa dunia nzima. Katika hatua nyingine, sauti nzito iliyojaa msimamo mkali wa kidiplomasia na hasira iliyojificha nyuma maneno ya sheria za kimataifa, Iran imeibuka tena mbele ya jukwaa la dunia ikitoa shutuma kali dhidi ya Marekani na washirika wake, ikisema wazi kwamba dhima ya uvurugaji wowote wa usafirishaji wa baharini katika mlango wa Hormuz iko mikononi mwa waasisi wa migogoro wenyewe. Katika kikao maalumu cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kilichojadili usalama wa njia za majini duniani, balozi na mwakilishi wa kudumu wa Irani kutoka Umoja wa Mataifa, Amir Said Iravani, alisimama kwa sauti ya tahadhari lakini yenye uzito mkubwa, akilenga moja kwa moja Washington na washirika wake wa kijeshi. Iravani akuficha msimamo wa Tehran. Alisema kuwa eneo la Ghuba ya Uajemi, bahari ya Oman na hasa Strait of Hormuz limegeuzwa kuwa eneo la mvutano wa hatari kutokana na kile alichokiita vitendo vya kijeshi visivyo halali, uchokozi wa kimfumo wa Marekani. Na hapa namnukuu, dhima ya uvurugaji wowote, kikwazo au uingiliaji katika usafiri wa baharini iko moja kwa moja kwa waasisi wa uchokozi, Marekani na washiriki wake, ambao vitendo vyao vimeongeza hatari na kuhatarisha uhuru wa usafiri wa kimataifa, alisema Iravani. Kwa kauli hiyo, Irani imeweka wazi kuwa inautazama mgogoro wa sasa si kama tukio la bahati mbaya, bali kama matokeo ya mchakato wa muda mrefu wa kisiasa na kijeshi unaolenga kudhoofisha Teherani. Mlango wa Hormuz si mlango wa kawaida wa baharini, ni njia nyembamba lakini yenye uzito mkubwa wa kiuchumi duniani. Kupitia hapo upita sehemu kubwa mafuta ya dunia kila siku. Kwa muda mrefu eneo hili limekuwa kitovu cha mvutano kati ya mataifa makubwa, hasa Marekani na Irani, lakini sasa Teherani inasema hali imezidi kuwa mbaya zaidi. Iravani alisisitiza kuwa Irani imekuwa ikitimiza wajibu wake kama nchi ya pwani kwa miongo kadhaa, ikihakikisha usalama wa njia za majini na uhuru wa usafirishaji wa kimataifa. Na hapa namnukuu, Irani imekuwa ikitekeleza wajibu wake kwa uwajibikaji mkubwa kuhakikisha usalama wa bahari. Hatutakuwa tishio, bali ni sehemu ya suluhisho, alisema kiongozi huyo. Kwa mujibu wa Irani, chanzo cha mgogoro wa sasa ni kile ilichokiita vita visivyo na msingi vilivyolazimishwa na Marekani na utawala wa Israeli. Iravani alidai kuwa tangu tarehe 28 Februari mwaka huu, mashambulizi na hatua za kijeshi dhidi ya Irani zimekuwa zikiongezeka, hali ambayo imeongeza joto katika eneo nyeti la Mashariki ya Kati. Na hapa namnukuu, tangu Februari 28 Marekani na utawala wa Israeli wameanzisha vita vya wazi dhidi ya Irani bila sababu halali, alisema kwa msisitizo. Kauli hiyo imeongeza zaidi mvutano wa kidiplomasia unaoendelea katika Umoja wa Mataifa, huku mataifa mengine yakihimizwa kuchukua tahadhari dhidi ya kuongezeka kwa mzozo huo. Katika hotuba yake yenye msisitizo wa kisheria, Iravani aliishtumu Marekani kwa kile alichokiita ukiukwaji mkubwa wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, hasa kifungu cha 2(4) kinachokataza matumizi ya nguvu dhidi ya mataifa mengine. Zaidi ya hayo, Irani imeenda mbali zaidi, ikidai kuwa hatua za Marekani dhidi ya meli za Irani zinakidhi vigezo vya uharibifu wa baharini na hata uhalifu wa utekaji nyara wa baharini. Na hapa namnukuu, vitendo hivi si tu vinakiuka sheria za kimataifa, bali pia ni uharibifu na uhalifu wa wazi unaofanana na uharamia, alisema Iravani. Kauli hiyo imezua mjadala mpana katika duru za kidiplomasia, ambapo baadhi ya mataifa yameanza kuhoji mustakabali wa usalama wa njia za majini duniani. Irani pia imeishtumu Marekani kwa kile inachokiita vizuizi vya kiuchumi visivyo vya moja kwa moja vinavyolenga sekta yake ya mafuta. Kwa mujibu wa Teherani, hatua za kukamata meli za Irani na kuweka vizuizi vya kijeshi kwenye njia ya kimataifa ni sehemu ya mkakati mpana wa kuzuia mauzo ya mafuta ya Irani duniani. Hali hii, Irani inasema si tu inaathiri uchumi wake, bali pia inaathiri masoko ya uchumi duniani kwa kupandisha bei na kuongeza taharuki katika masoko ya kimataifa. Katika sehemu ya mwisho ya hotuba yake, Iravani alitoa onyo kali kwamba amani ya kudumu katika Ghuba ya Uajemi haiwezi kupatikana bila kusitishwa kwa kile alichokiita uchokozi wa mara kwa mara dhidi ya Irani. Kauli hiyo imeacha ujumbe mzito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambalo Irani inalitaka lichukue hatua za haraka dhidi ya kile inachokiita vitendo vya upande mmoja vya Marekani.
Katika hali ambayo siasa za Mashariki ya Kati zinaendelea kuwa tete, kauli za Irani zinaongeza shinikizo jipya katika uhusiano wake na Marekani. Strait of Hormuz sasa si tu njia ya majini, imegeuka kuwa alama ya mvutano wa kisiasa, kiuchumi, kijeshi kati ya mataifa makubwa. Na kama hali itaendelea bila suluhisho la kidiplomasia, wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanaonya kuwa dunia inaweza kushuhudia mgogoro mkubwa zaidi unaoweza kuathiri si tu Mashariki ya Kati bali uchumi wa dunia nzima. Kwa sasa macho ya dunia yanaelekezwa New York, kwenye kumbi za Umoja wa Mataifa, ambapo maneno mazito ya diplomasia yanaendelea kugongana kama mawimbi